Gereni kwa mchezo. Chafaza tunataka kufahamu mchezo kwa upande wako. Ulitazamaji dakika 90 goli 6. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ushindi huu, lakini tunawapongeza na kuwashukuru wachezaji wetu kwa kuipigania Simba na hatimaye kupata ushindi huu. Tunawapongeza benchi la ufundi kwa kuweza kuamini wachezaji ambao wamepata nafasi hii leo na hatimaye wameweza kupata ushindi huu 6-0. Wachezaji ambao wamepata nafasi hii leo si wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi mara kwa mara kwa maana ya regular player, lakini mwalimu Benshika amewaamini na wamefanya kazi kubwa. Leo Nyama anaondoka na alama 6, anakwenda hatua inayofuata kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation. Tumeshuhudia kipaji na kiwango cha hali ya juu sana cha mtoto wa maajabu Ladak Chasambi. Ameonesha ni kwa namna gani mtoto yule ana uwezo wa hali ya juu kweli. Ni mtoto ambaye kadri anavyozidi kupata muda na anavyozidi kuwa Simba Sports Club, tutakwenda kula matunda ya Ladak Chasambi, mtoto wa maajabu. Amefanya kazi kubwa sana leo, lakini tumewashuhudia wengine wakina Duchu wakionyesha makali ya hali ya juu. Sisi kama Simba tumefurahi kuona tunapata ushindi huu. Issue sio ushindi tu, issue ni kwa namna gani wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara leo hii wamepata nafasi na wameonyesha kiwango kikubwa. Maana yake ni kwamba kwenye uwanja wa mazoezi pale Mo Simba Arena, mwalimu Benshika anatengeneza wachezaji wawe na viwango vya kufanana. Kwa mabadiliko ambayo mwalimu ameyafanya hii leo, laiti kama kusindano sawa wa vikosi wa manake ungetegemea hii leo kuona timu inasuasua pakubwa, lakini kwa kuwa kazi kubwa inafanyika kwenye uwanja mazoezi, wachezaji wote viwango vinafanana na hatimaye hii leo tumeona mpira mkubwa na Mnyama anapata alama na Mnyama anapata mabao 6. Miili yetu ilikuwa hapa Azam Complex, lakini kusema ukweli akili yetu, fikra na mawazo ilikuwa Azam Complex, ilikuwa Benjamin Mkapa. Tulikuwa tunacheza hapa, lakini tunawaza Jumamosi ya tarehe 2 tunakwenda kufanya kitu gani. Na hiki ambacho tumekipata leo ni salamu zetu kuelekea tarehe 2 ya mwezi 3. Tunakusudia kwenda kufanya mauaji makubwa mithili ya haya tuliyofanya leo, ama zaidi ya haya tuliyofanya leo, ama pungue kidogo ya tuliyofanya hapa mbele ya TRA. Ahmed, licha ya kuweza kusema mmejiandaa vikali, kuna baadhi ya wachezaji leo hawajaonekana akiwemo Clautos Chota Chama, Ayub Lacrade na baadhi ya wachezaji wengine. Kuna watu walikuwa wanajiuliza hawako wapi hao, unaweza ukatupa taarifa kuhusiana na wachezaji? Wapo, ni mabadiliko tu ya mwalimu ambayo ameyafanya, kwa hiyo wachezaji wengine wamepumzika, wengine wanabaki bani na mwalimu alitengeneza kikosi chake cha kuja kucheza leo. Hawa mliwaona ndio ambao walipangwa kucheza leo, na wengine hawakuwa sehemu ya mchezo wa mechi dhidi ya TRA. Kutoonekana kwa wachezaji wao ni kwamba umetoa dozi kulingana na mgonjwa. Bila shaka. Sasa ingekuwa ni ukatili wa hali ya juu, TRA unamwekea Chama, TRA unamwekea sijui, unamwekea Shemalone, TRA unamwekea Kapombe, TRA unamwekea Shema. Inakuwa sio sawa, unakuwa unayakamua mamlaka ya mapato Tanzania, kitu ambacho sio sawa. Mwalimu amewaangalia wapinzani akasema kwa mpinzani huyu nikiweka kikosi hiki tutamfanya vibaya. Tuzungumzie maandalizi yenu, hasa leo mmeanza hamasa, lakini pia kesho mnaendelea na hamasa. Maandalizi yenu hakuhakikisha mnaikamua Jwaneng Galaxy. Kumbukeni mlifungwa na Jwaneng Galaxy katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hayo ni mambo ya zamani. Diamond wana nyimbo yao moja wanasema zilipendwa. Kwa hiyo hiyo unayozungumzia kufungwa na Jwaneng inaingia katika ule wimbo wa Wasafi wa zilipendwa. Sijui kufungwa na Jwaneng, naitikia zilipendwa. Huu ni mwaka mpya kabisa, na hii ni Simba mpya kabisa, na tarehe 2 ya mwezi wa 3 ni mechi mpya kabisa, na mahitaji ni mapya kabisa kuelekea katika mchezo huo.
mechi ya Juanen ile ya kipindi kile imepita, imeshakufa na imeshazikwa. Tunaelekea katika mechi mpya ya kumpeleka mnyama robo finali. Na hiyo hayo maswali ya kutuuliza kila saa mlifungwa na Juanen ndiyo ambayo yanatokera na kutufanya tuingie kwa hasira zaidi siku ya tarehe 2 Jumamosi kwenda kumnyoa Juanen, ili maswali kama hayo yasiendelee kuishi kwenu ndugu zetu waandishi wa habari. Na ndio maana tunasema hii ni vita ya kisasi. Tumejiandaa vizuri na tumeanza hamasa hii leo, na hapa ilikuwa ni sehemu ya hamasa. Mechi kama hii ni mechi ya kutengeneza confidence kwa wachezaji na mashabiki, sababu ukifungwa kwa mfano na TRA, shabiki anasema ah, kama umefungwa na TRA unawezaje kumfunga Juanen Galaxy? Yani hatupata justification kwamba kikosi kilikuwa hivi na mechi ya Juanen tunakwenda kupanga kikosi hiki, shabiki ataconclude kwamba tumefungwa na TRA. Sasa hii mechi vile vile ilikuwa ni mechi ya hamasa kuelekea katika sasa hivi mashabiki wa Simba, hata yule ambaye alikuwa ana wasiwasi kununua tiketi anapata confidence. Ah, ni mnyoa mtu goli 6, basi kuna mwingine anakuja kufa kifo kibaya. Kwa hiyo tumeshamalizana na TRA na tunafanya maandalizi bab kubwa sana ya kwenda kumfanya vibaya Juanen Galaxy. Mnyama anataka kwenda robo finali, mnyama anataka kufuzu kwa mara ya 5 kwenda robo finali. Kwa hiyo kwa namna yeyote ile hatuko tayari na hatutakubali kupoteza mchezo dhidi ya Juanen, na hatujawahi, narudia kila siku hili, hatujawahi na hatutawahi kupoteza mchezo wa kutupeleka robo finali. Na nataka kila mwana Simba aje na confidence hiyo, awe na confidence hiyo kwamba timu yangu mimi Simba Sports Club haijawahi kufungwa mechi ya kwenda robo finali. Kila mwana Simba avae huo jasiri kwamba mimi timu yangu ya Simba Sports Club sijawahi kuzuiliwa kwenda robo finali, na tarehe 2 ya mwezi wa 3 tunakwenda kuingia robo finali. Ahmed, Fred Michael, kama nashindwa kuthibitisha nafasi nyingi ilipotea, ulikuwa unanyanyuka jukwani, unakaa kwenye maeneo ambayo anakusakosa, unamzungumziaje Freddy Michael Koblan? Taratibu, mshambuliaji anapimwa na vitu vingi. Tazama magoli ambayo anakosa, tayari anakuwa ameshafanya kazi kubwa ya kuwapita watu, anakosa ile ya mwisho ya kupasia nyavu, lakini tayari anakuwa, mtazame namna ambavyo anajiposition, anavyochukua mali, anavyoachia mali, anavyoreceive mali, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Na kadri anavyozidi kugain confidence atakuja kuwa tishio pale baadaye. Baada ya kufunga goli lake lile, alikuja kupeana mkono na mwalimu Benshika na msaidizi wake. Wachezaji wote, hakuna ambaye alikuja kupeana mkono na Benshika. Yeye alikuja kumpa mkono mwalimu, ikiwa ni ishara kwamba asante mwalimu kwa kuniamini, endelea kuniamini, muda si mrefu utaanza kula matunda yangu. Ndiyo tafsiri ya kile kitendo. Kwa hiyo sisi kama Lunyas Simba Sports Club hatuna wasiwasi na Fred Michael funga, atafunga tu kwa sababu tumesharidhika na kiwango chake. Kinachokosekana ni ile final tu, maamuzi yale ya mwisho ya kupasia nyavu, lakini anafanya kazi yake kubwa kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Sahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.